vikuu ambavyo vinaweza kugeuza moyo wa mwanaume according to scriptures. Na viumbe hivyo cha kwanza ni Mungu na cha pili ni mwanamke. Biblia inasema, maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake. Hebu msukume jirani yako, mwambie ndugu yangu, wewe una nguvu wewe. Acha kuwa mnyonge mnyonge. Sisi ndio wanawake tunaosaidiwa na Bwana. Sisi ndio wanawake Bwana aliyotuchagua. Hallelujah, hallelujah.